Natoa dawa hapa, nisikilizeni vizuri wazee wenzangu. Natoa dawa, nisikilizeni vizuri wazee wenzangu. Wale wenye magari ya zamani, Jaifongo na Austini, ambazo zinapigwa hendeli ndo zinawaka. Na ikiwaka, mguu kwenye accelerator, mguu kwenye clutch. Ukikosea imezima. Kuna watu wana shida. Natoa dawa, mnisikilize vizuri. Mimi si daktari na mimi mtafiti wa mimea. Haya mambo mimi nayafanyia tafiti kila kona. Walilahi alhamdu, ndio maana namiliki kliniki, ndio maana nimekuwa nikitoa matibabu, na hivi ninavyosema serikali imenipa kibali cha kudumu. Kibali cha kudumu cha kutoa tiba Tanzania. Niko qualified kwa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Natibu zaidi ya magonjwa 80 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Natoa dawa, nisikilizeni wazee wenzangu. Chukua tende, sawa? Brendi, saga tende. Hapa naona watu hawezi kuona, muda unakwenda. Hii kila mtu anaitaka hii. Chukua tende, menya tende, brendi, sawa? Koroga, yani saga kwenye mashine. Lakini saga kwa kutumia maziwa. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Unasaga kwa kutumia maziwa. Ukishasaga kwa kutumia maziwa, una hiari kuongeza vitu au kainywa hivyo hivyo, lakini viko vitu ukiviongeza inaongeza nguvu zaidi. Kwa mfano, ongeza unga wa mdalasini. Ongeza unga wa mdalasini. Ongeza kijiko cha unga wa mdalasini kwenye kila glasi moja yenye kokwa 7 za tende na glasi moja ya maziwa. Kokwa 7 za tende na glasi moja ya maziwa. Ongeza kijiko cha sukari, mdalasini, blendi kwa pamoja. Blendi vizuri. Alafu kunywa hivyo asubuhi, kunywa hivyo jioni. Kunywa hivyo asubuhi, kunywa hivyo jioni. Inasaidia vitu viwili. Kwanza, inaongeza kiwango cha maji ya kutosha. Nikisema hivi naeleweka? Inaongeza kiwango cha nini? Cha maji. 2, inafanya brain ina relax, inaongeza hamasa na raha. Kwa sababu brain inafanyaje? Ina relax. Yani ukiwa uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, yani we lazima utoke mshindi 3-4. Sio nimeeleweka? Simba na Yanga mechi zao. Ni watoto mshawahi kusikia mpira wa Simba na Yanga eh? Si mnaujua? Huo.